Dada, habari. Samani nikuulize swali. mambo vipi bwana? Hivi njia inatokezea kuna ile njia pale chini? Yeah, ndio hii njia. Mhm. Ah, nilikuwa fikiri njia ndio hii njia. Yaani hii ni moja. Hii ndio njia hii. Natoka hii na hii. Ah. Mhm. Ah, mimi. Alafu nilikuwa nataka niulize hivi sasa mawiga bei gani? Sema mawiga. Wiga. Wiga ya haya mawiga kama ya nani haya kama huyu anavaa. Kama la hivyo yeye. Yeye na 200 tu. Akembele. Mhm. Ah, gharama. Ni gharama. Unajua kizuri. Mimi bwana. Mhm. Japo hatujafahamiana, tumekutana barabarani tu hapo. Hatujafahamiana. Mimi naomba nijitambulishe. Mimi kwa majina naitwa Uraza K, tajiri wa Kigoma. Na jina lingine maarufu linaitwa Mobimba. Umeona bwana? Mobimba, yani mtu mkubwa, yani mtu mwenye pesa zake. Ndio mimi sasa. Na ukiona muha yoyote ana hela hela mara nyingi muha ukipata tu muha na hela mimi ndo nilimkopesha mtaji mwenzangu. Wewe nani? Mimi ni Liz. Liz. Wakina Liz bana waga wana mioyo safi. Yaani unajua wakina Liz kuna tofauti ya Liz na Eliza. Yaani kweli? Kuna Eliza na Liz. Kinaliza ni vijini. Sasa mimi hivyo kwa unakuja. Nikawaza mbali sana. Nikakufikia, unajua? Sulikuwa unakuja hii. Mimi nakuangalia, wewe unakuja na kuangalia. Nikasema kwa nini nisiongee maneno matakatifu? Hata ukisema nani kwenye nani imeandikwa kabisa kwamba pendaneni. Alafu mwenye nguo moja ampe ambaye ana nguo. Ambaye ana chakula, ampe ambaye ana chakula. Na mimi nikasema kwa kuwa wewe uko peke yako, uko single mate. Na mimi niko single mate. Tukifanya kichangizo, elewa neno kichangizo. Bonga wasi kidogo kuonesha uaminifu. Mimi nikasema tufanye kichangizo. You and me. Tayari. Two double. Umeona bwana? Tayari hapo tayari sasa. Yaani ndo sasa hapo unasemaje? Umekubali au labda? Nimekubali. Yaani ndio maana kuna tofauti Eliza. Ah, shoga yangu. Vipi tena? Asiye kama bwana anakusumbua jamani. Mimi ngoja nikwambie kodi yangu hii hapa. Mimi bwana akinitaka nikimkubali, akinisumbua na roga. Nikiona harogeki sumu, sitaki mchezo wala sitaki kuvurugiwa akili mimi. Ah, unamsubiria nini? Unasubiri nini? Roga, shinda kuroga huwa, mpe sumu wewe muite bamu mlie pombe mwekee sumu hapo. Asipoteze muda. Ada. Kumbe unanipenda sana. Nilikuwa nasema umesema mtu nani? Naitwa Liz. Ah, basi nimefananisha. Ni mimi. Jamani, ni mimi. Ah, mimi nilikuwa nafikiri unaitwa nani? Unaitwa nani, Suzana? Sikia. Wewe sikia. Sikia. Sio wewe nimefananisha. Ngoja. Uri ajumbe ngoja na rafiki.